Bwana awe nanyi. Kunyosha mikono yetu juu yenu na kwa maombezi ya Bikira Maria mtakatifu mama wa Mungu na kwa maombezi ya mtakatifu Yosefu mme wake huyo bikira na kwa maombezi ya watakatifu Petro na Paulo mitume na ya watakatifu somo zetu na ya watakatifu wote wa Mungu kwa baraka zote za mbinguni na duniani awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.